wewe nifuate. Mia na nusu. Ndio unajua sasa mambo ya location. Unataka ushuti kwenye jua kali? Sana kijati. Sisi na mimi na kaa sasa hivi kwa sina jimbo. Tano. Mama pale kwa amesuka pale ndio ile kuongeza zao sana chasacho bai sana bai kadani unaona pale kwa hobby unaona pale kwa hobby baba kwa dawa au dawa za kienyeji dawa.